Wakati mshambuliaji wa Simba Jonathan Soa akiwekwa kando katika majukumu yanayoendelea msimu huu, taarifa mpya inayomhusu staa huyo ni kwamba kuna 80% za kurejea tena Singida Black Stars. Soa alijiunga na Simba Januari 8, 2025 akitokea Singida Black Stars ambako alifunga mabao 13 baada ya kusajiliwa dirisha dogo kutoka Al Nassr ya Libya. Viongozi wa Singida Black Stars walitoa taarifa za Soa kumtoa bure kwenda Simba ambako hadi sasa amefunga mabao 3 kabla ya kuwekwa nje ya kazi. Sababu ikitajwa ni kutokana na matatizo ya kinidhamu. Moja ya chombo cha habari kilipata taarifa ya ndani kutoka Singida Black Stars kuwepo kwa mazungumzo na Soa ili kurejea kwao msimu ujao, ambapo nikimnukuu kiongozi huyo alisema Soa anawasiliana moja kwa moja na kiongozi wa juu kabisa, asilimia ni kubwa kuwepo kikosini msimu ujao, ingawa ni mchezaji, lolote linaweza kutokea kwake endapo akipata sehemu ya maslahi zaidi. Mbali na mambo mengi yanayosemwa kuhusu Soa kama utovu wa nidhamu, lakini ni mchezaji mzuri sana kijengwa, ndio maana alifunga mabao 13 kwa kipindi kifupi. Naamini Simba angecheza mechi nyingi huenda angekuwa anaongoza kwa mabao. Kabla kwenda Simba, timu ya kwanza ambayo ilikuwa inafukuzia saini yake akiwa Singida Black Stars ilikuwa ni Yanga. Mambo yakienda sawa, tunaamini Soa atafanya vizuri. Mwisho kunukuu. Star wa zamani wa Simba Steven Mapunda maarufu kama Garincha alisema kwamba inahitaji uvumilivu na saikolojia kubwa jinsi ya kukaa na wachezaji ambao wamelelewa malezi tofauti. Mfano kama Soa ni mchezaji mzuri sana, sasa inatajwa nidhamu ndio tatizo. Wachezaji wakubwa duniani wengine ni watukutu, lakini wamewawekea watu wa kuzungumza nao. Mwisho kunukuu. Mtaalamu wa saikolojia Charles Nduku alisema kuna umuhimu mkubwa wa klabu kuwa na wataalamu wa saikolojia ambao watasaidiana na makocha au wawe na watu maalum wa kuzungumza na wachezaji wao mara kwa mara kama wanavyofanya Ulaya. Asilimia kubwa wachezaji wengi wana vipaji lakini nidhamu ndogo. Hilo linatokana na mambo mengi, inaweza kawa vitu vipya kuingia maishani mwake ambavyo hakupewa elimu kabla. Mwisho kunukuu. Imeandikwa na Olipa Asa na Elia Solomoni na kusoma kwako na Hamza Saifu.